Changamoto tulionayo katika biashara hii ya mkaa. 2019 serikali ilikuja ikatangaza kupandisha ule ushuru. Badala tulikuwa tunapanga wenyewe, sasa imepangwa kwenye level moja, tuseme nchi nzima kupitia wakala wa misitu TFS. Kwa hiyo wakatupangia sasa, badala ya sisi tulikuwa tunatoza 6,000 vijiji vingine 8,000, lakini sasa imekuja moja ambao ni 12,500. Baada ya hiyo sasa ikaleta ugumu kwa wafanyabiashara. Ugumu umeleta kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara kidogo wakaogopa, kulingana huku kwanza vijijini ni mbali kufuata ule mzigo wa mkaa na ule ushuru uko juu. Kwa hiyo tuka kidogo mapato yakawa chini kwa kukosa wafanyabiashara kuja kununua mikaa yetu hapa kijijini.